leo tunamsindikiza katika ibada hii ya mazishi yake. Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi 40. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na vyo vimefungwa, na taa zenu ziwe zinawaka. Na nyiweni kama watu wanaomgojea Bwana wao atakaporudi kutoka arusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao Bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija dhambi ya pili, au akija dhambi ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Neno la Bwana. Kwanza ni wape pole sana. Najua mmeondokewa na mtu muhimu katika kanisa ambaye alikuwa ni kiungo mojawapo wa mwili wa Kristo. Kwa hiyo majonzi haya sio ya kwenu ninyi nyote, lakini pamoja na waumini wote walioko mahali hapa ni wapeni pole sana. Niliposikia msiba huu nilishtuka sana, nikaamua kuja mahali hapa kuja kujumuika pamoja na ninyi kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu John Mapunda, ambaye kwa leo sasa tuko naye historia yake imebadilika. Lakini alikuwa ni mtu mzuri, mpole. Bwana litua jina lake lihimidiwe. Mungu ulibariki kaburi hili, uweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
nasikiliza sala yako.